Mabibi na mapwana, sasa leo unalala kwa kitanda, angalia ni kasikano natufanyisha sisi kama mafundi. Lakini leo wacha niongee juu ya Andy Classic. Ah. Papa, naongea juu yake na ndio ametokea. Anaitwa Andy Classic. Andy Classic unapata muziki yake kwenye YouTube. Unapata Andy Classic kwenye Instagram. Unapata Andy Classic kwenye Facebook. Andy Classic kwenye Mtundo. Kabisa. Kwenye Pumuple. Unamupata kila mahali kote. Una subscribe. Una share. Sindio? Alafu mambo inakuwa sawa. Muziki ni moto, sio mchezo. Ile ulikuwa memba. Hebu nipatie ile kale ulikuwa memba kale kanini. Ati when ice cream, when you turn more vanilla, wondo kila kitu sometime nashindwa kula. Yes. Yaani wakati nimekuona nasikia roho yangu inatunda kama ice cream. Yes, that is my baby. Sasa hii kitanda yako. Hiyo mambo ya ice cream ndio ulivunja nayo kitanda. Uliambia mtoto ice cream, kitanda ikavunjika. Lakini fundi umenikalisha kitanda. Kitanda ni matandiko tumepaki. Ni matandiko tumepata. Kila kitu iko sawa. Kila kitu nyundo kila kitu. Kila fanya hivi kucha uone hii matandiko alafu sasa ndio tujue niache. Sawa. Kitanda iliisha kitambo hapa.